niliambiwa na sister in charge ati daktari wameenda mgomo. Sasa tujui watamaliza saa ngapi, na akatuambia wanaenda miti. Kama wale wamelipa tungoje mpaka saa ile watatoka miti. Na uko na patient hapo? Ako kwa chemotherapy. Anafaa fanywe chemotherapy. Na sasa mko na mali nyingine mnaweza peleka yeye? Hakuna. Kwa sababu alikuwa rifaro ndio akamtransfer hapa Kenyatta. Okay. Rifaro hawana hiyo mashine ya kufanya chemotherapy.